Ujambo msikilizaji, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Nakaribisha kwenye kipindi chetu bomba zaidi mida ya sasa hivi, kuanzia sasa hivi saa 4 hadi saa 7 za mchana. Jina langu kama kawa kama Kenny to dawa ya stress, ukipenda MC Kelly mwenyewe, ukipenda Deno. Na leo niko na super DJ kwenye studio, anaitwa DJ Notch. Notch, salimia wasema zenu. Habari zenu? Mmeamkaje? Leo kumbuka mada ya sikio leo mazee, tutakuwa tunaongelea kuhusu maisha vile mzee anapaswa kuishi. Kwa hivyo nambari ya simu ni ile tumeizoea, inapita pale kwenye screen 070 mezoea kusema namba kwa kizungu mtungui, yes. Nambari ya simu inasalia kuwa 0703 198 0009. Itakuwa ni moto sana, piga bila malipo yote. Umechoka kutoa hizo vitu.